seriously. I'm not Michael. Kalibia niamini. Mbano mama kutia di kingereza ndani yake. Mimi niko sifahamu kama una mahusiano na Mirambo. Ningefahamu mimi nisingekuwa naye. Lakini hata mimi pia ameniahidi atanioa. Nisamehe rafiki yangu, sikufanya kwa makusudi. Mwangu mboni. Wewe mnafiki. Kumbe rafiki yako ulikuwa kiunafiki. Unaona wanaume za watu na adandia, si ndio mboni? Mimi nikigeuka nyuma unaningonga kisogo. Urafiki gani huo? Eh? Hadi Mirambo. Najua jinsi gani Mirambo nilivyokuwa namwangaishia kwenye kampeni. Najua mimi ndo nitakuja kuwa mama mwenyekiti. Leo hii hata wewe umenisaliti. Rafiki yangu wa karibu kabisa. Nakuja kwako, tunaongea. Kumbe unaningonga kisogo. Wewe mnafiki, mnafiki mboni. Nimeachana na Mkude mimi. Nimemjibu jeuri Mkude mimi. Nimejinadi sana. Kumbe nimeenda kubeba maji ya moto mimi. Timaya ananiunguza mwenyewe. Najuta mimi. Kula ningetulia tu na Mkude. Mbona wewe mbaya? Mimi sio mbaya, Irene. Mimi nilikuwa sifahamu mama. Unalaumu bure, Irene. Kumbuka hata mimi pia ameniahidi kama alivyokuahidi wewe. Mbona una mahusiano na Mirambo? Una mahusiano naye kabisa. Kwani unapenda kudandia wanaume wa watu wewe? Inaonekana hiyo ndio tabia yako, si ndio? Kuchukua wanaume wa marafiki zako, eh? Sio vizuri. Nimenikera sana. Moyo wangu unaniuma. Yaani sijategemea kama hata wewe utakuwa hivyo. Ari. Unapoendelea kutoa machozi katika macho yako, unadhihirisha kwamba haya maneno ya kipumbavu umekubaliana nayo. Siku zote hofu mbaya. Simba alikurupuka chini ya mnazi kwa sababu ya hofu. Sasa kama unathibitisha haya vituko vya huyu Mkude alioza kukuharibuni nyinyi, kama unathibitisha hivi vituko hivi vya Mkude, kanikosa kule katika kunipa uchizi. Sasa analeta huku ili kukuvurugeni. Mimi siwezi na sitoweza kufanya kitu chochote kwa Mboni. Inatosha Mirambo. Sitaki kuniona tena kama mimi taila. Umenielewa? Sitaki kuniona tena kama mimi mtoto mdogo. Mimi Mboni rafiki yangu. Unalifahamu hilo? Tena urafiki wetu umetoka mbali. Siri yangu anaijua yeye. Na siri yake anaijua mimi. Kwa hiyo kuhusu yeye kaniambia kila kitu. Utanificha nini? Eh? Bado nataka kunidanganya tu. Ulinidanganya utanioa, sio utanijengea nyumba, sio utanifanyia hivi. Kumbe wewe ulikuwa kumbavu unanifanyia mimi, si ndio? Unataka kuniona mimi kama taila kama walivyokuambia wewe, si ndio maana yake? Sasa inatosha. Ishafika mwisho mwa siku zote hiring. Akili bila maarifa sawa sawa na juisi ya ukwaju ya ndimu ya bungo iliyokuwa haina sukari. Usithibitishe vitu vya kijinga. Mimi nimekwenda kwa Mboni kwa sababu ya kukutaka huu uchaguzi. Na nyinyi wanawake ndio wapiga kura. Nyinyi wanawake ndio wapambanaji. Huyu ni vituko vya Mkude, anajaribu kuharibu information yangu, kuweka information yangu ili kunivuruga. Mimi ninachokuomba mpenzi wangu, mimi sijafanya kitu kama hicho. Hivi uone haya. Utu uzima uliokuwa nao bado tu uone haya. Ona hata macho yako yanavyokufuta. Sura yako imekushuka kwa sababu ya uongo. Sitakuwa tena kwa nini wewe? Mwisho wa mahusiano yetu kuanzia leo. Kuanzia leo Mirambo, sitaki mahusiano na wewe, toka. Mtu mzima ovyo wewe, sio kwa na haya. Yaani hadi macho yako yanakufuta. Sura yako yenyewe imekaa kiunafiki. Ondoka Mirambo.
Milambo toka. Nitakupigia kelele za wizi sasa hivi. Ondoka Milambo. Irene, mimi sawa nakwenda. Lakini unajua utanikumbuka. Lakini nakwambia moja, jambo lenye msingi, jambo lenye maslahi kwako. Jambo utanikumbuka daima. Utanikumbuka kama mtoto wa dando. Onja onja siku zote inalewesha. Ukija kununua ya kwako utamwaga. Kwaheri. Nenda. Kwaheri. Kwako Mungu. Mbona mitihani unaonipa mbaya sina majibu mimi? Samehe. Samehe mimi. Teka pisula yangu. Ujue stai kuamini kabisa David kwamba haukumbuki kitu chochote. Yaani haukumbuki hata ile miogo tulikuwa tunakula pale kwa yule bibi pale jirani yetu pale. Eh? Haya basi achilia mbali. Yule msichana yule ulikuwa umeanza kumpenda penda yule demu yule
kwa jirani yetu pale kwa nani yule? Zai. Ah bwana, sikia. Mara ya mwisho tukawa tumekula ugali na ashua. Tulikuwa na blaza Obedi. Hivi Robert yuko wapi? Ah. Hata mimi mwenyewe sijui. Unajua namuwaza sana mgeni wetu. Nani? Shemeji yako wema? Suni anafika hapa. Wema mwenyewe huyo hapa. Hello baby. Mambo. Oh, mzima. Mzima. Karibu. Asante. David. Pole sana. Uko sawa? Ya hapa tumekuja, ya mimi shida yangu mimi kukufuata huku nije nikuulize kitu kimoja au nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Ibra. Michael ni ndugu yetu. Yaani inabidi tufanye mpango tupambane tumsaidie ndugu yetu Michael. Lakini sisi ndio tumemokota Michael. Tumempeleka mpaka nyumbani na kuhakikisha kwamba anapata huduma ya kwanza hadi kupata unafuu. Sijui ni msala gani mwingine ambao unazungumzia tofauti na wao. Sasa naona umeshaanza kuja kwenye upande wangu mimi. Wale si wamempiga Michael, wamemdunda. Sasa tunachotakiwa kukifanya sisi msaada kwa Michael ni kuwatafuta wale watu, ni kuwagonga mara mbili yake. Mimi sidhani. Kwa sababu hili swala haliko tena upande wetu. Hili swala sasa hivi liko katika vyombo vya sheria. Hebu tuache polisi wafanye kazi yao. Yaani mimi siku zote waga na yaani kuona mtu anaongea bila kufanya utafiti. Mzee mkuta akifanya tatizo au akipana kesi akipeleka kituoni, polisi lazima wawe upande wake. Kwa sababu mzee mkuta anatumia sana shilingi. Hujui. Hivi, umesahau ulipoenda kumfanyia vurugu Nicholas? Umesahau kilichokukuta? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tupambane. Tuhangaike kuhusu Michael. Tutapambanaje? Tutafanyaje kumba msaada Michael? Itajulikanaga hapo hapo. Na mimi sijui. Sasa wewe nenda baba kajichukulia sheria mkononi. Ila mimi kama nikujichukulia sheria mkononi mimi sipo. Sikiliza. Kama wewe hupo karibu na Michael, wewe ni muoga. Unataka kumtetea Michael? Basi mimi nitapambana, nitahangaika kumtetea Michael. Sawa. Wewe nenda, weka jichukulie sheria mkononi. Wewe unijui sheria wewe. Unijui sheria wewe. Nenda. Nenda. Unacheza na sheria wewe, endelea kucheza na sheria hivyo hivyo.